Kenya. Slovenia. Wageni wetu wote kutoka na Nairobi. Sungana hadi muonekane bwana unataka nyuma ya kile. Sala. Nataka mupigia watu makofi moja. Bili. Asante sana. Hawa watu ni marafiki yangu kutoka Nairobi na kuna wenye wanatoka Tanzania. Rafiki yangu Esther, soma mbele kidogo. Na dada yako soma mbele pia. Chingu, soma mbele. Unatoka Tanzania ama unatoka wapi? Hawa ni marafiki yangu na ni wanabiashara wakubwa sana kule Arusha, Tanzania na Dubai. Na waliniambia, tunakuona kwa mtandao kila siku unafanya mambo ya kanisa. This time tutakufuata. Kambi yao wamekuja all the way kutoka kule Tanzania. Asanteni sana. Na pia niko na rafiki yangu pia kutoka Mombasa, niko na rafiki kutoka Nairobi. Hao wote hawa ni watu tunafanya kazi pamoja. Ketini, sikuwa nataka alafu tupoteze wakati. Mimi yangu yatakuwa machache sana. Kwanza nataka nishukuru Mungu kwa sababu leo imefika. Hii siku ya kikorwa tumeongojea kwa muda. Kwanza huyu chairman wenu, chairman wa kanisa hili, huyu mwana na mtu anaitwa Amir. Amir ako wapi? Huyu Amir na chairman huyu na timu nyingine hapo walinitafuta. Wakaniambia nikuje nifanye rada ya kanisa. Lakini kabla ya hiyo, Chekonga mwenyewe alikuwa amenialika mbeleni. Lakini wakati Amir alinitafuta wazee, alinitafuta kabisa akanasimisha. So ikabidi niweke tarehe. Na ndio tupo hapa siku ya leo. Na mimi nataka nishukuru sana. Ninaangalia hiyo kanisa chairman. Umesema umetumia milioni 17 mpaka penye iko. Mimi nataka nikwambie mimi ni mjenzi. Na hiyo 17 million ulitumia kwa njia mzuri sana. Kwa mali ile tulienda sisi sema tukaonesha mjengo. Alafu kwa kitabu pale imeandikwa 33 million. Na ukiona lazima sasa jamani. Hii ni mambo ngumu lakini chama nipongeze. Na timu yako na pasta wenu na washirika wa hii kanisa Eldoret. Si ndio? Alafu nime hii kwa yenu iko top. Nimefikisha ile kiwango ya town. Sasa mimi niko kwa ligi ya town. Na ndio hicho mimi nilisema na nilikuambia wewe mwenyewe hicho. Hii uongozi tuko naye ni ya muda fupi. Na nikasema kando na kujenga makanisa kule Kapsabet, nataka tujenge makanisa modern katika Wasingishu County. Asua kwa barabara zote zimeingia town. Tutakuwa sasa na ile Korwa AIC. Tutakuwa na ile Annex. Tutakuwa na ile Kapsabet. Tutakuwa na ingine Keses. Tutajenga ingine Soi. Tutajenga makanisa kama 10-15 modern churches. Kwa sababu hii ni kasi kubwa na hii ndio. Hii kanisa ikiisha vile nimeona picha. Hata mtu akitoka Nakuru anasema nimefika AIC Korwa na inaonekana. Ndio. Ndiyo tunataka tujenge hizi makanisa. Unajua nimesikia Barorot na nimesikia Bishop. Hati kuna watu wanauliza hapo kwa mtandao. Mbona tunajenga kanisa? Unajua watu wengine wako na kasoro. Na hiyo kasoro, ushetani yako karibu hapo. Bila sisi kuenda kanisani, bila sisi kulelewa kanisani kutoka Sunday school, hatungekuwa na hiyo ujasiri na hii kazi tunafanya ya kujenga makanisa. Ule mama wa kiprota ameongea hapa. Hawa ndio wamama walitusimamia, walitujenga tukiwa watoto wadogo. Na ndio unaona chairman mnasema ati ana kazi lakini anang'ara, anafanya kazi. Sio hivyo, kuna maneno yako hapo nyuma yake. Nyumba yoyote yenye watoto wanaenda kanisani, wanaanzia Sunday school, wanafuata kanuni ya kanisa, hiyo inakuanga na mambo mengine tofauti. Na ndio tunataka tuambie hawa wanasema sijui tujenge kanisa, sijui nafanya nini. Hiyo lazima tujenge. Tuwe na nyumba mzuri kwako nyumbani,
uwe na kanisa mzuri, uwe na barabara mzuri, tumbo ishibe, diakili itafanya kasi. Sini kweli? Nimekuwa taka niwambie, hii kanisa tutamaliza. Nimesikia uyu uchama na mwenyambia atibada wanaitaji 33 million. Na mimi nataka niwambie chama, hiyo 33 million ni ukweli. Na hiyo pesa tutachanga. Najua bishop mimi ni wana shida kidogo. Najua mimi niliambukisha hiyo ugonjwa kujenga makanisa na mtu anaitwa William Ruto. Sasa aliniambukisha ugonjwa na yeye akaenda kwa deputy, sasa amekuwa rais. Sasa mimi nimesema kwa sababu yeye ameenda huko juu sana, mambo yake ni kubwa kubwa. Sasa wacha mimi nifanye hii ndogo ndogo hapa nyumbani. Na ndio unaona watu wengi wananikasirikia, huyu mtu. Mimi nauliza nyinyi watu wangu, kwa mimi nikiomba kura 2012 ya kwanza, mulisikia si uko na pesa? Mulisikia nikiomba mtu mafuta? Sasa mimi naona watu wengine wanataka kunisomea hapa ati yo sijui huyu mtu anatoa pesa, sijui anatembea na ndege kubwa, sijui anatembea na nini. Kwani hii ndege inatengenezwa nani atembea nayo? Kuna watu waliandikiwa hiyo ndege watembea nayo? So tafadhali tuheshimiane. Hii serikali ya William Ruto na Rigiji, hii serikali tulipata kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Na hiyo na hao viongozi wetu tunawaheshimu sana. Unajua jana niliona wajumbe wengi wamezangana huko Kizesi. Wanasema oh, kuna mtu anakoroga hapa, kuna mtu anafanya nini, sijui kuna mtu pale. Sasa ukienda useme ati huyu Oscar Sudi asisunguke akae kwa konsosi yake. Na salio unaongea huko kwa konsosi ya mwingine. Na huko salasini, hata sio kumwona hati ya mbisi. Na unasema huyu mtu akae, sasa sio ni kujikontradict. Ama na marani. Mimi nataka niambia hawa wajumbe walikuwa hapo jana pamoja na wenye walikuwa nao wote pale, bila kutembea katika taifa la Kenya hatungekuwa na serikali. Wote wao wenye walikuwa pale Kisesi jana walikuwa wanatumia helikopta tukiwa opposition, na walizunguka Kenya mzima. Ni watu wengine wakajulikana, wakasungushwa Kenya mzima mpaka leo wako na hiyo fio wako naye. So please, mimi nataka niwaombe, kama wewe unataka kuzunguka kaa nyumbani kwako. Na mimi kukuja kikorwa hapa leo niliitwa. Sije jilete kwa kulisikia lile na kwamba mlango lazima nikuje kikorwa. Si nyinyi ndio mmoja mkanatafuta mazao utuchangie. So mimi nataka niambie hawa watu, tafuteni mtu mwingine kwanza wa kutisha. Mimi nilipita vitisho kitambo. Mimi ni mtu nimefanya vita mingi. Hiyo vita yenu ni kidogo na ni baridi. Mambo ya ukabila. Mtu unasimama na unaongea kuhusu ukabila, unaanza kusema sijui huyu ni mgeo, huyu sijui ni nini. Sasa jamii, hii nchi tutaendesha na ukabila? Kama vile mtu alikuwa mkabila mkubwa kaja kulio. Mimi nataka niambie hao viongozi, ile sikio mwingine anayetana mpaka jina zingine hata sasa nasema hapa, jamii, kama wao ujui namna, tafuta namna ama uulize namna ufunzwe, lakini usiende pale uanze kusema oh huyu ni mgeo, huyu ni. Sasa itafika sasa ataanza kusema huyu ni usijui wa wapi. Hata hiyo mambo tuachane nayo. Na ndio leo mimi nataka nitangaze hapa ya kwamba wale wako tayari tufanye kazi, mimi niko tayari kufanya kazi. Mimi mara mingi niuliza huyu mtoto, nimeenda mpaka kwa ofisi yangu na wajumbe wetu, hata ukiuliza mama yetu hapa Parto, na nikaambia hawa hivi kandogo ndogo tuwaje tushikane. Leo tuko kwa Parto, kesho kutwa tuko kwa Sudi, kesho ingine tuko kwa Japonga. Hiyo ndio itatuletea maendeleo. Hii serikali tuko nayo ni ya mwaka 10 na tumebakisha tayari mwaka 8. Kesho tutaulizwa maswali na hawa wananchi, mlipata serikali mlifanya nini? Sasa tunarudi kwa raia wenye tumewapa hawa kura, tunaanza kuja tena kualilia, huyu anafanya hii, huyu anafanya ile. Hii ni sisi MCS wakiongea hapa, wanajitetea sijui nini. My friends, msinitetee, kwa sababu mimi mwenyewe kama wanataka nikuwe criminal, mimi ni criminal. Kama wanataka tukuwa angwana, tukuwa angwana. Lakini maneno ya kutisha watu hata sijui usifanye nini, usisimama hapo sijui usiseme nini. Hiyo maneno ni. Na by the way, wakati tunaungana kura tunatembeanga wote pamoja.
Tutatembea kama moja sisi wote tunashikana CCMCS na kila mtu tunaomba kura kabisa. Alafu ukifika mnaanza kudivide watu ati huyu sijui ni nani sijui ni nini. Na mimi nataka nirudie hapa kwa kwetu leo. Mtu asiwahi sema Sudi ni Maragwe. Wacha mimi nikuhakikishie I am a Maragwe. Piwa. Sio. Usiingie kung'ang'ana kusema huyu sijui ile sijui kiongozi ni Mkenya, wewe mwingine ni Kipsigis, wewe mwingine ni nani? Mimi ni Maragwe wa hapa. Nilisaliwa wasingishwe. Nimetaiwa wasingishwe. Ninaomba nimeomba bibi yangu wasingishwe. Ninaishi wasingishwe. Hii kanisa ninajenga kwa kwa mara kwa. Ni mara kwa hiyo. Watu wache mchezo. So maneno ya fitina ndogo ndogo hii tuache. Na mimi nataka niseme hivi pia. Wewe ukiwa kiongozi huko juu. Kuwa kiongozi wa kushikanisha viongozi. Kuwa kiongozi kwa kunacha viongozi wadogo. Usiwe kiongozi ukiona mtu anataka kutokea pale unataka uonge kitu. Hapana. Sisi wote tukiomba kura hii ya Kenya kwanza, tulizunguka tukiwa timu kubwa. Tukianzia akina Waiguru, akina Ndindi Nyoro, akina Ishungwa, akina Moses Kuria, watu wengi. Lakini leo tuko na viongozi wawili wanatuongoza. Tuko na William Ruto na Rigathi Gachagua. Hii maneno mengine ya vitina hii tunaona hapa sijui yeye sijui nani anafanya nini. Na William Ruto, hakuna mtu anabebea William Ruto akili. William Ruto hako na akili yake. Hakuna siku zote anazalobea William Ruto akili. Tafadhali tuheshimiane na tufanye kazi. Na tuwache kuunganisha wananchi. Na tuwache kuunganisha watu na ukabila. Hii maneno ya ukabila sijui tutafanya nini. Kuna watu kutawa wa ukabila, jiono merudu wa ukabila. Sasa unaona mtu anazunguka anasema ajiata kwa kipi kwa Kenya. Na pia akifika hapa nyumbani, Kenya wanao. Uriwe tinde nao. Sijui ingira nao. Sasa, kata ya marambina mta. Awa kuitu mlai kule kini yo. Uriwe tinde. Hei, hei. Angia mamara minja. Kwa tebe kibiso kura wakil lehi. La uji kikisi kukuji. Kura mwa. Kwa tebe kibiso kura wakil lehi. Tarara kile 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 kile. Tutafanya kazi. Hii miaka nane imebaki, tutafanya kazi. Tutajenga kukora watu malise, tuende kungine tujenge, tuende kule kapsari. Leo, nimekuwa na rande segi ya saba kapsari. Nimetumana. Si atisi kwa na kazi kapsari. Nimekuwa na kazi kubwa lakini nimetumana. Lakini kwa sababu hii ni arame kubwa na tulikuwa tumepanga na nikakubali kuja. That's why niko hapa. So mzifikiri, ati mimi ni aino la kapsari tumetosheka wano. Kapsari tumejenga makanisa hili, bado tunaendelea kujenga. Na karibu nikubaliana na rafiki yangu Rabletik. Wale jiga ya Rabletik nguyo amana. Huwa ege nye jete binga zoreke. Wate bude. Lakini kumiyati za nwa gige ratke. Gige ratke geza mkura kenya. Gige la gizu mkura di wete. Oye ongebe ishe togut. So wamuja sa omwaguni. Ongebe ishe. Miji tani nye ure umondi nyo. Uye umondi uyu. Chelwe ya ni. Lakini kariso shekto. Tukula ka ishe. Tukul kumiyo. Kuti gure na nene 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 ti igure nego huyo igure nego so vide igure nego mo di kuma huyo taka taka so ungiri ke ungiri mo liyap ta ako ng yete bi yebu bi kiri chip masa ma nene nene kato to mo betu na so mo kajara tanga sen a tanga sen so betu la lasta ram kira jana negre asi ke tu ya kala kaya kira kula na nene jama mo iwa chelilim poriyen yunusu kuma chelilim. Ini ni bijak terakhir ubah dos nyun, ko himmat cakap korang kan jadi ni. Amu tu unda angau habis jauh tu, lepas county. Ini ni urutan ni ni kesus ni, ko di finance, ko ni mula di migrasi mana ni ya. Kini ayat dia lagi macam tu aja ni, macam tu aja ni orang bayar sini. Aku itu tak kasih tak jadi. Ko tu ko tu rezeki, ko tu rezeki agaknya ni nak aku hidup itu aja. Iya mana ni, ayo sekali. Kini ko kawan orang mana? 2013. Kini macam ubah dia kot pusing ni. Ayat yang aku bujuk ni, aku bujuk bapa ni. Ayat yang aku bujuk ni, jadi mukia yang mori atau enggak unti ni. Oh, mati mana aku bayar sih? Kau ikut bujuk ni, mana ikut bujuk ni? Bayar aku bujuk ni, mana aku gempa aku bujuk. Bayar aku, lagi ni yang cerita aje, lagi ni rani, kupi kupi juga, jadi macam aku kuri buka bela, macam sama. Unggah mati kan aku buka bela. Tu fadani, tu shikani. Unggah supportan jadi lim for now. Kau tahu masa 6 months kena ni, kabaris, anak mabaris. Lagi ni kita orang kita saya kuat sekali. So, minatakan yang tiada orang berusaha
mwache anofa kwa kichwa yenu yenye bado mnakumbuka pesa account mlikuwa mnaibanga. Hiyo anofa toa. Waachie chelini mafanye kazi yake, kila mtu afanye kazi yake, MCS afanye kazi yao ili kesho hao wanaingia watatuchanja waseme wewe hukufanya, ule alifanya, huyo hakufanya. Hapa jambo nasema ni wananchi. Inatosha sasa tuanze kufanya vita siasa. Na watu hawaje hapo kwa uhisi. Najua nilikuwa nasikia wengine wanasema jana ati yoo Sudi huyu hako na pesa mingi, hako na nini. Mimi nauliza wewe. Wewe unataka nikuwe maskini? Eh? Kama unataka kuwa maskini si wewe naomba maneno ya maskini. Mimi ninatoa pesa kwa kanisa si ati niko na pesa mingi. Mimi ni moyo wangu na ninajua ni nini nashukuru. Mimi peje nimetoka ni mbali. So usijisumbue na mimi. Unisamehe kama nimekukosea. Lakini pesa ya kanisa na arabu ya kanisa nitafanya leo, kesho, kesho kutwa, mwaka ujao. Kama sikuwa mwenyezi Mungu na Mungu kumbawata kasi ya pesa ya kanisa. So wacha kujisumbua na mimi wanatesijue nini. Wewe unakaa hapo, unaenda kunywa chai bunge, unakaa bunge na fitina hapo. So mumesikia mara mingi wanasema Sudi haendangi bunge, mwa mjaisikia. Ndiyo inje mpona hapa ulisa parto. Mimi siendangi bunge. Mimi na nangu tafuta mimi mkarabata njio ni vitu nafanya. So kama wewe unaenda kunywa chai kwa na vitu alafu unasema ati Sudi anatoa pesa mingi. Kwa usijaji ila siku nimepanda ndege nimeenda Tanzania nimeenda wapi nimeenda kwa na kufuri kwenda kutafuta mawe. Acha ujinga wewe. Acha ujinga. Acha ujinga. Na nita bado itafanya na nitaendelea. Na ya mwisho. Sisi wengine ni wanafunzi wa William Ruto. Tukiwa wengi na hata mimi nataka niombe viongozi wengine ninaona wanatembea viongozi wadogo ile huyu rafiki yangu Msongo amesema tafadhali kila mtu wako na ruhusa kutembea Kenya mzima. Hakuna mtu anaambiwa usiende hapa. Kila mtu atembee. Leo niko na pesa ya watu wengi nimekuja naye hapa. Niko na pesa ya Ishungwa. Niko na pesa ya nani? Niko na pesa ya nani? Hawako na mambo ya kuja hapa. Alafu mtu mwingine anasema hapo ati huyu asiende hivi, huyu asonge hivi. Jamani, hii serikali ya Kenya kwanza, kila mtu alichangia. Kila mtu alichangia. Na mimi nataka niambie viongozi. Sisi tuheshimiane. Rais akiwa pale, naibu wake akiwa pale, tuheshimiane. Na pia tunaomba rais na naibu wake pia mtuheshimu. Hatuwezi kukubali mtu anakuja anataka kufinya viongozi wadogo. Sisi tumesema 2027 viongozi hawa ni wawili. 2032 Mungu ndiye anajua. Nani amekwambia kwanza tutafika 2032? Situombe Mungu kwanza tufike 2032 ndio tuvuke. Lakini mambo ya kusema ati wewe huyu kiongozi haisi, ati sasa mimi nianze kupigana na huyu MCA ama huyu msichana alikuwa anaomba kero mbele. Ati sasa akitaka kutoa kichwa ni gonge. Inafaa huyu msichana akitaka mafuta mimi ndio nape yeye mafuta na vie tembea. Sio gonge. Na tuache vitisho. Mambo ya kutisha watu jamani. Na kwanza mimi usinitishe. Mimi nimefanya mambo mingi, yani mimi na hata hata nakaanga hivi na mjanga tu Mungu asante. Kwanza kama hata ni serikali ya huruma hiyo niwe. Mtu mwingine hawezi niwe. Na wakati tu nikimbe ya Ruto, mrenye ndeleli agora karenta yake is matu. Ama hita tu mtu mwingine hita. Okay. Chakula nige. Anaeta hivi. Kurani bumi yo msimu wa dini uje leni siyo gadia siyo gadia wewe tafadhali pia ni heshima tunaye ni heshima ama hata chini ya liwesho ongea ni heshima kitu na mimi kile heshima lakini kwa dini ni ngana la ite namna ile lakini kimusudi forget it mugi muone kama saa na naenda kwa sababu ile kitu wala usinya ndani ile kitu tosi bara tu ndio sasa ami akiami agami I'm not with you. So, tuwache kutishani. Hii vitisho ndogo ndogo tuwache. Tafadhali tuwache. Na kama mtu uko na kesi na mtu mwingine, wacha kutumia mtu mwingine. Enda kwa mtu mwenye uko na kesi na yeye. Unajua watu wengi walikuwa wanaongea pale kesi wako na kesi yao tofauti na mtu mwingine pale. Bado watafuta yule mtu ako na kesi na yeye wanapitia. Sasa unapitia na malaika watu wadogo. Sisi ni watu wadogo sana. Na jamani mtusamehe. Mimi na msami naomba msamaha. Kama kuna pesa ya mtu nimechukua nikaleta kanisani, ukuje nimrudishie. Tafadhali. Nimekuja hapa leo, na nimekuja na pesa mingi. Na mimi niko na pesa. Kwanza hiyo anaongea na niombea ati niko na pesa mingi. Niko na pesa. Hakuna pesa mingi.
kile yara liwa kura linda yokuona ukiki kinyo na nani wakiko kutubia kiso arambo mwenyewe ni babesa mwenyewe ngino arambo mugibusho kibikita tiyan sahi mamibusho kwa hapa tanya kwa hita vietu lewe ni kitika la kaya msengwe so mwenye la sikia kinyo akire niye jokuona mwenye jokuona kiyo mwenye lakini kaya juu chakiri nye kiyota apche ya pi so leye mana kaya leye mana kaya ile na hozi yu leye hapa asana jororo kuna jororo jika hako kwa hako kwa hako kwa hako kesinya jororo jika day mtungu wa hiki mtungu wa hiki mtungu wa hiki mtungu wa hiki ibi mungu mbunge ya liyega ya kumandasi tini ili ndo ali ili Tuheshimiane wana natu natu wapa mungu ya ukweli mina umanga mungu ya ukweli na bisho ama bisho wani ujina msengwe wani ujina msengwe za mungu asaya ni mungu na nyungu wei nyungu kutoka mungu hawa tomaru hawa wendati asaya kiyo sasa sasa ibo alini yei jitara usudi maasama president maasama deputy president maasama urota katoku akhir dia ni apa yang mungkin aja ada mungkin aku kaisu kemana awak nak kasu mana dari saya kau kaisu kemana awak nak kasu mana bojo kau kalau tu kalau sana kan aku kian bijak tiri yang kesi sih on ada beti yang dia kira itu bahaya ramai orang bojo mungkin dia lagi ada 12 million kau yang dia sedih kuat aku faham itu kalau dia bukan dia pun aku pin tadi tiri hari kita 12 million ini dia ada semua kuat dia yang kita tidak mana open isi dari yang mana make panik Amosa yang masih itu ulang kotak kue tiga kali sesuatu. Jira jira ni dengan aku ikhji isoji kotak bintiran yang dengan aku ikhji. Suka bintang yang kumpul ada aku ikhji. Nih ikhji tu mana isi? Nih nak pergi ke kamp kali isi? Kusi sebulan kata pun dengan tanu. Kata kita orang pun tanu. Kata dia tanu. Ia waktu muka je yang jesu. Ane mana sini? Mufam ada juga miu. Apa negara sejuk tu lumiu? Tiada negara sejuk tu lumiu. Waktu zaman ini, lumiu. Jadi zaman, so kira zaman ini, kira tu tu cuci zaman ini, agi kira ini tu cuci le, kuna je. Eh, kalau sahaja global jin cuci je, cuci macam ni, kene deh. Rasa semua jenuh mulai tak suri. Makanya kalau bisu dia tu ni bintu cuci kami. Anggi hari tu bagi terbaik buat. Ini cuci mandu, jangan ini 15 years. Tu bagi ni kuat kuat ni awal ni. Mungkin kelebihan mian orang yang kumpul orang ni, asal buat sahaja jaga orang orang ni. Adanya tu kerja kerja nak hati ni lewat hati itu tu mesti begini. Dahar ada di sini, kui kui mu itu terlalu kerja mu begini tu sih. Wajar macam tu. Kasih kasih macam tu, muruk tu, main tu, apa ni kasih kerja betul. Kau mana yang kasih jalan ni? Kanisa gundo jili bishop kwa wachungaji tool viongozi wote na wageni wote na sisi wote wenye tumekuja kwa hii function mimi nimeangalia sura yenu yote najua mimi nilikuwa mwalimu na nilikuwa nafundisha university na unafundisha wanafunzi mpaka unaona imefika mahali inaitwa saturation level hawatakusikia tena. So unamalizia leso napo. So mimi sitaki kusema maneno mingi. Nilichelewa Mheshimiwa Chepkonga alikuwa amenituma kwa mchango ya mama yake. Mama yake ni anaishi Moibeni pale Mosop. So nilienda kushiriki kurepresent yeye kama mama kwa mama yake. Kwa hivyo nimechelewa. Na asanteni sana kwa sababu kimusho kando hii kapu kanisa, kule chonyoge na mge, kitoretke, amukitinye chief guest. Na hine ndetko Mheshimiwa Sudi, ketet kanise, akuagira wale kanisa ni smart sana. Sasa leo nimekuja, tushikane mkono, tufanye kazi ya Mungu. Na mi huwa nasema kazi ya Mungu, haina nini? Haina makosa. Na nataka kuwashukuru kwa sababu muliona mpango mzuri. Na mumeweka kanisa yenye litakuwa landmark. Unajua kanisa inafaa ijengwe ndio kila mtu anaona. Hata saa ile unapita kwa barabara, hii master, hivi saa ita sauti ku agiwe itestai. So mwati jane ngan, au kutawa kwa watie, nekundu Moibeni. Watu wa Moibeni wanasalimia nyinyi na wamesema mnaalikwa. Ache mpiga college in Cambridge nige eun.
kasi ya katukul achezi kigigili ya kengu kigimendi eunde chibamparoli kipi kutini chorwe mungani kutungu watun amamia sara makima kwa ishi silim so amia nerani kuganyo ayuwe unyu situn kewe kwa eut mwishimi wa Sudi asante sana ki torete itepe kaniso sheken mwibin ako kongwe ya kutiyo agegrun sime one phone call away on TV Vitolin, Kwawe, Muchango Chegu, Kalaviga, Moipe, Kongoi, Kalongoi, Tanyamuri, Aboba Somin, Kole in Yas, Ye to Yenitin, Aboba Gil Biga Pura and Wola Longi, and he would do that one. I want to go to Nairobi. Let our Moipe, maybe Simugani, maybe you got a couple of Kongo Kisipa, I will give to 50,000. Let's just squeeze me with my journey. So many Girani. Agetech kandoik sigebe tai kitinya bahati amugitinya royal county nene net kokwerie nyegane arabruto kongogere bo mibitani kibirchine pare tumbin ne please yani anapewa yani tools tool ga kagimu kagi kwa state function koma mchese amoine net koine net kopunuga abutu jo tool go bo gobor kwano kwa ko beneficiary sitango maga yo wendi go samtote kuchikapka Kumasir kita rokta aja kau itu laga, untuk kita cinta aja tunjukai men, songke sosi ke, agen enggak sih, ingat apa engke? Asal cinta di sana, mungkin bawa balik. Aiyah, makofi bawa mesinnya awet tu, asal di sana, pertama kali. Aiyah, nanti kasih ini makofi, ini makofi kalau makofi ini mana bawa tuwe, ini mana tu mahapa, tu itu yang besar, bawa dia, eh, mutu lagi tua. Kamu yang ini, ah? Kamu yang ini, orang mac, maja, ah? Kiborek, kamu tu kan, ah? Isungwa, ah? Kamu tu ibu, kiriyat, aram, kamu tu kericho, ah? Lutu, Sylvester, Nabunu, Narok, Wakili, Bruno, Nambi, Mr. Rice, Mchumba, Karoli, Nambi, Mr. Rice, Mchumba, Rukomen. Waziri, Felix, Ed, Public Service, Peter, Yes, Nanya, Mwenyewe, Nanyewe, Oi.